tajutia wewe, tajutia mimi naangalia vyangu sobe. Ndugu zangu, leo tumekutana hapa kwa lengo moja tu. Tunataka kumshtakia Mwenyezi Mungu mambo anayokufanyia Kidundo. Yaani tumechoshwa na tabia zake. Na kwa yoyote ambekuwa anashirikiana naye mtu huyu, basi Allah amdhibiti. Sawa sawa. Bismillah. Sasa kila mmoja atoke, achukue chumvi, aweke kwenye moto na atie nia ya kumwangamiza Kidundo. Shee, samani kidogo. Makuku. Tunafahamu fika Kidundo ni mtu wako wa karibu. Kwa hiyo kabla kupiga kafara hii, tunataka tufahamu ushirikiano wenu ukoje. La hasha. Sina mashirikiano yoyote kuhusu Kidundo. Kwa sababu mimi mwenyewe nishachoshwa na tabia zake. Na ili uamini hilo, ni mtu wa mwanzo ambaye nitachukua chumvi na kwenda kuweka kwenye moto. Sasa sikiliza. Baada ya kafara ile, watu wote wa wingi wakifikiri kama umekufa. Kumbe Mwenyezi Mungu kakusamee mpaka kakusukumia huku. Bado huku unaendeleza na tabia yako ya kufindinisha watu. Mimi wazi wangu nitaka vyangu munisamehe tu leo basi. Nirudi hapo tena mimi, dini yangu pati role nripuke nayo. Hatukusamehe. Kwa hiyo unathibitisha yale maneno uliyonambia kuhusu mdogo wangu Mweusi kwamba anataka kunifunjia nyumba, sio sahihi? Subiri luka luka. Subiri luka. Subiri kwanza, subirini. Luka. Nasema. Luka. Subiri sasa. Sasa msubiri. Hem subirini. Huyu subirini kwanza, subiri. Hata lile uliloniambia kuwa shehe wetu mzee Swedi ni mlevi, nalo si la kweli? Sasa ile chupa uliyokuwa unanionyesha ilikuwaje? Ile chupa ilikuwa kaniba. Shehe ndiye kanunule mafuta hata ameenda anunua tembo habadilisha. Uwe mtulia, mtulia. Uwe mshindi. Uyo inuliwe. Anyosha maneno. Hebu nyosha maneno. Hebu ngojeni. Tumelela fami ya leo. Jana mbaya huyo. Wallahi toka kutia fahamu zangu, sijakupata mtu hata siku moja. Lakini nakwambia katutia fitina hapa leo kwa leo, lazima nimtie adabu kwa hili. Subiri. Tulia. Wala kani kwa sasa kibula huyo. Hivi ya Kidundo nikuulize, unapata faida gani kufitinisha watu? Mimi huwa naona vyangu raha alafu napata vyangu pesa tu. Sasa leo kama unapata raha, utajisikia maumivu. Subiri mwachie. Inatosha. Haitoshi. Huyu leo tuachieni tumuue, tumpige afe. Mkishampiga, tunachimba kaburi tunamzika. Tena kaburi lake listio hata mwana ndani. Azikwe kama mzoganyani mshenzi. Hapana. Kwa mujibu ya sheria ya nchi hii, raia kuchukua sheria mikononi mwake ni kosa. Mtakapo muua huyu, mtaingia kwenye hatia. Sikiliza baba. Tangu enzi na enzi, watu wa kijiji hichi tunapendana. Sasa kaja fisadi huyu katuvuruga. Huyu tutampiga, tutamuua, tutamfukia. Na licha polisi, hata watu wa kijiji cha pili hawatopata habari wala hawatojua. Sikiliza shemeji, sikia nikwambia kitu shemeji. Sisi huyu tunampiga, tunamuua kama alivyosema mzee wetu hapa. Halafu siri tunaitunza. Na ili uamini kwamba tuna siri, tutalishana yamini kijiji kizima. Sawa.
jeshi la polisi mtalificha na kijiji chenu mtaficha kingine hatojua lakini je Mwenyezi Mungu mtamficha jamani hilo nalo neno ndugu zangu sitaki niseme mengi kwa sababu hapa tulipo pana wazee wenye umri wa kunijukuu naogopa nikija nikisema nikajenkambwa nimewakosea adabu sasa ninachowaomba huyu kijana msimpige tena wala msimuue mwacheni kama alivyo kwani asiyefunzwa na wazazi wake hufunzwa na ulimwengu na kama tujuavyo bakora ya mama inachonde ya walimwengu usema ngojea tumkomeshe na ikishindikana tujue bakora ya Mungu ipo itamchapa shemeji mchukue huyu kijana mpeleke mbali na kijiji hichi nadhani akifika huko atajifunza kutokana na makosa aliyofanya hapa lakini nakuomba huko unakokwenda naye usije ukangusa hata kwa kofi nyanyuka basi wajua utakufa hebu subiri subirini utafa kweli nyanyuka sasa nyanyuka hilo nyanyuka usalama wako na twende twende huko basi twende basi huko twende Wende! Sasa ndugu zangu, kilichobaki tuombane msamaha. Tuyaache maisha yaendelee mbele. Tuyaache maisha yaendelee mbele. Ila tusiangalie tulipoangukia. Bali tuangalie tulipojikwaa. Kabla kwa mwana msamaha, mimi niseme kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kutujalia akatuletea huyu kijana hapa katika kijiji chetu. Yaani tukifika hapo ambako kweli mwisho siku tutazikani hapa, lakini tushukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kutuletea kijana huyu akatuzindua akatoka katika usingizi. Lakini tulikuwa tunaenda katika hali mbaya kweli katika kijiji chetu sisi. Tusikilizikana mwisho hapa. Kweli ustazi. Asante sana kijana. Ah, asante. Namshuka. Haya. Barabara ile pale. Dafta safari enda zako. Haya. Ngeja hapo 500 tu kufikia wingu basi. Nini? Yaani wewe ushenzi wote uliotufanyia ule. Alafu bado mito pesa yangu mfukoni nikupewe au sio? Subiri kidogo. Kushikamana kwetu kumewakera watu Kushikamana kwenye njia ilo njema anoipenda karima amele
za karima. Ah, oh, ni vyema kushikamana. Ah, kwenye njia ilo njema. Ah, na sio kufarakana. Aje. Wewe. Wewe. Mzizako ni fitna, sitaki kugombanishwa na mdogo wangu.